Na nimefurahi ya kwamba leo nimefika hapa. Na mimi nataka mjue. Sijakuja hapa kubahatisha. Na sijakuja hapa kwa makosa. Na sijakuja hapa kwa sababu nimekosa kazi ama mahali pa kwenda. Nimekuja hapa deliberately kukutana na kina mama. Kwa sababu mimi ninaamini kazi tunayofanya ya kina mama ni ya muhimu. Na itabadilisha maisha ya watu wengi. Na itatusaidia kuzalisha uchumi mashinani. Kwa hivyo, I have not come here by guesswork or through trial and error. I came here deliberately to meet the women of Kitui West.